Haya bwana. Ni nini? Haya bwana. Haya bwana. Ni nini? Haya bwana. Analia bwana. Analia. Chunga simumize. Simumshikile. Say hi to baby Ali. Was baby. What is that? An egg? Thank you. Baby is eating. Anna, baby is eating. Anna, I'm going to Oh, it is a cool. Baby hungry. Mommy, Okay, mine. Chocolate. I see, not you. Baby mambo. Baby mambo. Yeah. Mambo. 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 Baby crying. I never try to put out. Give baby milk. Come give baby milk. Baby is hungry. Giving baby milk. Record be early at one reaction again. Wabi? Hey, kulikuwa na documentary kali. Mabunduki. Watu na mapolisi wanapatia na bunduki. 5,000. What are you saying, mama? Milk. Oh no, baby. Alia. Hi. Sio mango kuna dimples. One hour later. Mache. Ale, give baby milk. Where is baby's milk? He made baby milk. Baby taking yum yum. I bring milk for this other baby. Baby yum yum yum. Oh, baby yum yum. Go give the other baby. Give the other baby milk. Kakonara. Alia, carry baby. Come carry baby. Shika baby. Take baby. Take baby, Alia. Sitay, give you baby. Sitay, give you baby. Baby is not hungry. Just sit and give baby. Okay. Baby will eat chocolate. Okay, sit there. Sit. Yes, baby will eat chocolate. Yes, sit here.
Natalia. Nini. What is baby doing, mama? That is hungry. Alia. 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 Come. Make a strike your bee. I'm sorry, come. I'm sorry. She can't do it. I'm a jam. Come sit here. Come carry baby, Alia. Come carry baby. Come tell baby to ush. Nakako ush. Kazi nitembea ush usiku. Alia nenda kupatia mtoto mandazi. Mama mko kula? Chakula yangu ni soda. Soda? Mbona mna fight? I'm just...
second, I'm taking the baby. My friends, I take the baby. Huh? Don't just pull the ball. Hey! Don't you? You look me deep in my eyes. Because I got that phone. Nicole. Alala sa? Sa saba ni kwa macho. Hindi macho macho, mimi sijui lala sa ndani. Nishtukie kama nilala side, nipinduka nikapata hiyo side. Ile time nilio acha hapa bado kwenye kwenye. Ah, yaani kwa macho. Ah, lakini nilala. Alianza kulala. Tena akamka tena usiku ile kupiga mandoo. Hapo na deni mtoto sasa. Kichake ni mzito sasa hivi. So unamfanya? Akiamka atakukasirikia. Ndakuwa na beef ya weekend. No. Pizza. Alia wasn't in the house. She went to a couple. Alia went to the Pizza. Simu yako kapi? Simu yako.